Hala hala wadau, hala hala mambo, niambieni mko poa. Mimi na feel vibaya sana kwa roho yangu. Huyu kijana mwenye amekuja amekoniwa 150,000. Muliona Friday, tulienda tukawabaia chakula tukawapatia. Na muliona venye nilirudi kwa nyumba nilikuwa na sweat, kulikuwa na joto vibaya sana. Nilikuwa na sweat, sikulala, nilifanya kazi Thursday usiku na Friday mchana. Na nikatoka siku kupumzika, ndio tuende tukamsaidie. Leo hii anashikana na wao maagent ati anaanza kuniambia ati kwa nini unaongelea hizo mambo kwa mtandao? Kwa nini hizo mambo? Mambo story alinipatia Friday. Leo ndiye anakuja kuniuliza maswali. Hakuniuliza kwa nini kutoka siku hiyo. Jana usiku. Visa yake ilikuwa ina expire jana. Nimelipa 11,000. Mimi jana saini usiku. Saini na 32. Niko na text M-Pesa. Mimi nimelipia 11,000 Kenya shillings. Afanjiwe extension. Kumbe wanagojea tu nilipe pesa ndio anibebe kama mtoto. Tianaza kuanaza kuniambia ati kwa nini hiyo mambo alikuwa ati kwa nini mnaongelea hiyo mambo kwa mtandao? Alikuwa anataka tuongelee wapi? Mimi si yeye nilimtafuta. Yeye ndiye alinitafuta akiwa na shida. Tukamsaidia. Sasa saizi ameshikana na maagent. Unaona? Hii ndio ile mambo inafanyanga hata watu wako Gulf unaweza shindwa kuwasaidia. Sababu watu wengi wako ungrateful. Unasaidia mtu alafu anakuja kukuonyesha wazimu. Unaona? Imagine ni nani saa hizi mimi si wao, mimi si mkale, siongei kikale. Unaweza tolea mtu 10,011 alafu mtu anakuja kuongea venye anataka. Kwani hao watu walikuwa wapi? Hao maagent hao walimdump huko Bahrain, ana mali pa kwenda. Walikuwa wapi wakati yote? Mpaka sasa zile tunaongelea hii mambo kwa mtandao ndio wakasikia uzito hii mambo ndio sasa wanamvuruta karibu wanamdanganya. Alafu naye kijana anaingia box ya ujinga ujinga hapa. Tena kuja kuniambia ati hapana endo delete hizo videos endo ufanye ati hapana kwa nini unaongelea mambo kwa mtandao. Alikuwa anataka tuongelee wapi? Kama tungeongelea kwa mtandao angepata msaada, si angekufia hii Bahrain. Ye mwenyewe hata ajui kama nini imekuwa itakuwa approved. Mimi wanirudishie 11,000. Wakitaka amani wanirudishie 11,000 bure hivyo. Hata huyu kijana mwenyewe namwanika Mr. Q ujinga. Nikusaidia alafu unaenda unashikana na tunajaribu kupigana na maagent alafu wewe unaenda unashikana na maagent unaniletea wazimu. 11K yenye nimetoa jana usiku saini na 32 nirudishiwe. Hao walikuwa na kuongelesha wakupatie pesa ya kufanyia hiyo visa yako extension. Bure si hivyo, mtandao itakuwa moto sana kwao. Bado hata sijaanza, bado sijaanza ndio nataka kuanza. Hiyo 11,011 ni pesa mingi sana, unaweza saidia watu wengi sana. Nimekutoa mimi nakutolea hizo pesa zote mimi ni wenyu. Alafu unakuja kuniongelesha venye unataka. Watu hawana shukrani, hawana heshima. Yalikuwa nakufa na njaa hapa Bahrain, hakuwa na kitu. Walikuwa na Twitter nini? Kama walikuwa wanajiweza na walikuwa wanasaidia, walikuwa na tweetia nini? Mimi sikwenda kumtafuta. Mimi hata sikuwa namjua mahali. Yeye ndiye amenitafuta. Hakuna mahali mimi nilienda kumtafuta. Yeye ndiye amenitafuta na akanipatia story yake. Niko na story mzima. Yeye mwenyewe. God ni mkubwa, lilikuwa na record kila kitu. Niko na story yote kuanzia A mpaka Z venye alikuwa anaelezea venye alifanywa na huyo agent. Na tulikuwa tumekaa kama team, si mimi peke yangu. Tulikuwa tumeenda kama team power iko Gulf. Tukaweka simu hivi tukamwambia ongea. Ndio asirudi kusema ati hakuongea, tukamwambia ongea. Akaongea yenye video yenye sija upload kwa mtandao. Niko na video ya 15 minutes, 15 good minutes from A to Z. Venye huo mama alimfanyia. Anakuja kuniambia nini sasa? Venye huo mama alimuibia hiyo 150. Mimi namjua huyo mama. Hiyo namba huyo mama nilikuwa natoa wapi? Si yeye amenipatia kila kitu. Sasa anakuja kuniambia nini? Nimelipa jana usiku saa 4 na 32. Wale tulikuwa nao live waliona. Nilikuwa napigiwa simu hapa baka nikaende live. Nikalipa 11K. Kumbe walikuwa wanangojea tu nilipe hizo. Yaani kunitumia card tissue. Wanagojea nitoe pesa alafu sasa wakuja wanaanza kuniletea wazimu yao. Mimi hiyo ujinga sita entertain. Hiyo ujinga mimi sitakubali kabisa. Tunajaribu kupigana na wao maagent alafu anyi mnateseka mnashikana na wao maagent. Mniambie ni siku gani tutafaulu? Siku gani hao maagent watawacha kiburi? Kama sisi wenyewe imagine kijana hata saa hii ajui hata ana mbele na nyuma. Anadanganywa tu. Anadanganywa tu lakini ajui. Mimi kile nataka ni 11,000. Staki mambo ingine. Nataka 11,000. Hata staki mazungumzo na huo kijana hata dakika moja. Hata kufia Bahrain. Staki kujua 11,000 wanirudishie. Hiyo tu ndio kile nataka. Kwa sababu yeye si wetu.
Mimi nilitoa pesa ndio nimsaidie. Sikutoa pesa ati kwa sababu ati yeye ni wetu. Nilitoa pesa kwa sababu nilikuwa na feel kwa shida. Na wale wamemweka kwa hiyo mess au walikuwa wapi? Hiyo wakati walikuwa wapi? Ati baada ya kutoa pesa ndio wanaanza kunigeushia. Wewe uniambie ni kusema nini? Wameshikana na ka agency kingine na wakaona kwa mtandao sijui kaitwa African, sijui Manpower. Sijui nini wananiambia hapana tu wewe unaingilia mama bure. Wewe kwanza wewe unajita Africa Manpower wewe nitakuanika wewe usiniletee ujinga wewe unijui wewe. Ni wazimu yangu kiamuka nitaanika hizo makampuni zenu nitaanika nyinyi wote ma agent mimi msiniletee wazimu. Mimi nimekwambia mimi ni kichwa mbaya, mind karabu, unasikia? Msiniletee ujinga mimi ni one man army. Sina saa yenu nitawaanika nyinyi wote ma agent msiniletee blood fuck. Mimi sina time yenu, sina saa kubembelezana na ma agent, unaona? Mumetesa watoto wetu wamekufia Gulf, hakuna kitu mnafanya. Mumeumiza watoto wetu wa kuwaumiza kabisa. Alafu sasa mnakuja kuwapumbaza na kuna wengine nao ni wajinga. Unakuja kudanganywa na agent hapa anakuambia nitakusaidia. Anakusaidia uko wapi sasa hii? Anakupumbaza sababu agent amejua kwa mess. Agent amejua kimemuumania. Alafu sasa anakuvuruta kando anakudanganyilia. Unasahau sisi wale tuko nawe hapa male tumekutoa. Huyo kijana mkimuona venye alikuwa anatetemeka hivi ajui kule anda akwa na mbele ana nyuma. Amepigiwa simu jana akaambiwa mtu amepatikana wa kufanyiwa extension. Kwa nini hakupigia huyo agent simu? Ananipigia simu saa 4 usiku. Nimepata mtu wa kunitolea extension sina pesa. Nahitaji pesa 35 BD. Kwa nini hakupigia hata familia yake wamtolee hiyo pesa? Kwa nini hakupigia huyo agent amtolee pesa? Mimi ndio nimetuma hiyo pesa na niko na M-Pesa messages. Saa 4:32 usiku jana nilituma 11,000 Kenya shillings. Ndio afanywe extension mtu sijui. Alafu saa hizi unakuja unanigeushia. Wewe uniambie nani ataweza kuja kwa inbox yangu aniambie akona shida hii Gulf kama nitakubali. Kwani mimi niko na pesa mingi aje hiyo ni ya kupeana bure? Hiyo pesa ya kupeana bure inatoka wapi? Wewe uniambie hiyo pesa yenye unaenda kupeana peana hivi bure inatoka wapi? Lazima watu watumie akili. Inahitaji mtu wako na utu. Inahitaji mtu wako na utu kufanya mambo zingine. Alafu mtu anakuja hapa kuniletea upuzi nonsense. Ati kwa nini umeongelea hiyo mambo kwa mtandao? Alikuwa anataka tuongelee wapi kwa bedroom? Unajua kuna maswali mtu anaweza kukuuliza, anataka tuongelee wapi kwa bedroom? Wewe kijana ukikuja kuniambia uko na shida, una chakula au una makao, visa ina expire. Ulikuwa nataka nikusaidie aje? Ile msa